Maandamano dhidi ya serikali yataanza tena Jumanne Mei tarehe 2 mwaka wa 2023. Hayo ni kulingana na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Mwenyekiti wa baraza kuu la Azimio Wycliffe Oparanya alisema katika taarifa yake siku ya Jumatatu kwamba kurejeshwa kwao kulichochewa na muungano wa Kenya Kwanza kushindwa kujitolea kufanya mazungumzo yenye manufaa ya pande mbili. Oparanya zaidi alibainisha kuwa Kenya Kwanza imeonyesha kuwa kutokuwa na nia ya kushughulikia matakwa yao miongoni mwao kukabiliana na gharama ya juu ya maisha. Kenya Kwanza alidai badala yake imeamua propaganda kwamba gharama zimepungua wakati ukweli kote Kenya unaonyesha vinginevyo. Pia alidai kuwa Kenya Kwanza imejaribu mara kwa mara kujumuisha wanachama wanaunga mkono Azimio la Umoja One Kenya upande wake, jambo ambalo linakiuka demokrasia ya taifa ya vyama vingi. Alikuwa akizungumzia kuongezwa kwa mbunge wa Edlas Adan Kainan kwenye timu ya wajumbe wa Kenya Kwanza ambayo wanadai ni ya Azimio. Azimio kulingana na Oparanya anasalia kujitolea kwa mazungumzo ya nje ya bunge ambayo yanapaswa kuwa ya uaminifu, uwazi, yenye maana na ya pande mbili katika utungaji na utekelezaji. Maandamano hayo kulingana na Oparanya yatafanyika Nairobi pekee. Azimio ilisitisha maandamano yao kila wiki ya Aprili tarehe 2 baada ya Rais William Ruto kumkaribisha kinara wa muungano huo Raila Odinga kwa mazungumzo ya pande mbili na kushughulikia lalama zao.